kutusaidia. Tena kuanzia na kushindwa kumalizia. Kama unaamini inua mkono, sema Baba kwa jina la Yesu. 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 Nimeanzia vyema. Nimeanzia vyema. Na nitamalizia vyema. Na nitamalizia vyema. Nipe upako. Nipe upako wa kumalizia. Wa kumalizia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wakati mtu hana upako wa kumalizia, hedera mundu atari no hako akorekia gukorera mushie, alipookoka bado akashindwa na kuishi maisha ya utaua, ona riria honokiria kiremo ni gutura muturire wo thingu, anapoanza mjengo inakwama, abereria gwaka mwako cio karugama, akianza biashara kuna mahali inafika inakwama, abereria biashara gakinya handu igakwama. Kuna kanisa kwa Biblia ilijengwa miaka 23. Ni kuri kanitha menye wa maandiko wakirwo miaka 23. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Unakuta kanisa watu wanaanza, ugakora andu ni maambĩrĩria kanitha, lakini hakuna siku itamalizika. No gutire hindi kanitha uyu ukarika. Ninashukuru Mungu tuko na anointing ya kumalizia. Na ninakutangazia saa hii, kama sisi tutamalizia, hata wewe utamalizia. Kama redeemed itamalizia, hata wewe utamalizia pia. Sema yes. Sema ndio. The relationship that you start is in a break. Mahusiano yoyote unayoanza inavunjika kwa sababu ya roho ya kusema hayo utamalizia. Nitodo hena roho orauga wedo kurejerea. You need a finishing anointing. Unahitaji upako wa kumaliza. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. You need a finishing anointing. Unahitaji upako wa kumalizia. Tuseme uende umalize. Ugeni okothie knowledge. Tuseme uende umalize. Tuge okothie knowledge. Kwa jina la Yesu. Ndiye wale tualie Yesu. Wakati hii roho inatawala. Ndiye roho yoratha maka. Hata ukianza nyumba, unakiambia gwaka. Kuna mahali itafika ikwame. Ni hali hado kinyaga igakwama. Unakuta ile nyumba haiendelei. Ugakora nyumba yo ndirathie na mbere. Nyumba inasimamia pale. Nyumba yo karugamira hau. Inakwama pale. Ikarugamira hau. Inakwama pale. Ikaremerera hau. Mpaka inamea miti ndani. Kinya gukamera miti thini. Unakuta miti ya maembe inakuliwa maembe ndani. Ugakora muti wa maembe wa meriria wisharira maembe kou. Siku moja nilitembea pale Kisumu. Muthenya umwe ndacerire kule Kisumu. Na nikiwa pale Kisumu nilikuwa natoka Kisumu town. Na de kule Kisumu kiva Kisumu town. Nikawa naelekea kwa mkawa ingine kubwa pale ndani. Gikoro thiete mukawa inye umwe munene kou ambayo inaitwa Sierra Resort. Ule wetagwo Sierra Resort. Na nikipitia hiyo barabara na gari ile pale yo ya kwenda Sierra Resort, ya kuthie Sierra Resort, nikakuta nyumba zote pale hazijaisha. Gikora nyumba ciothe pale iyo itirikite. Watu wote pale wameanza nyumba zimekwama. Gikora ndothe arĩa mambĩrĩirie gwaka hau gũtirĩ ũrĩ warĩkia. Na zimemea maembe. Na cimerete maembe. Kuna mtu tulikuwa na yeye, he mũndũ twarĩ nake, akaniambia pastor, kile unahubiringi ni hii. Akĩnjĩra ũrĩa ũhunjagia mũhunjia nĩ ũũ. Nikipita pale Kabe, tukĩhĩtũka harĩa Kabe, ninaonaga roho hiyo ikitawala kwa hiyo town. Nĩnyonaga roho ũcio ũgĩthamaka taũni ĩrĩa ya Kabe. Town ya Kabe. Tauni ya Kabe. Watu wengi walikuwa wameanza nyumba zikiwa za gorofa. Andũ aingĩ mambĩrĩirie nyũmba mĩthingi ya gorofa. Na zikiwa kwa hiyo floor ya kwanza. Na ciakwamire ciĩ floor ya mbere. Walipoweka sata, hĩndĩ ĩrĩa mekĩrire shata, wakashindwa kupandisha zile nyumba. Makĩremwo nĩ kwambatia nyũmba icio. Nyumba zote za tauni ya Kabe, nyũmba ciothe cia tauni ya Kabe zimekwamia kwa sata. Cikwamĩire shata-inĩ. Na zimemea miti hapo juu. Alafu wao igũrũ hakamera mĩtĩ. Hata utazame hiyo utaona. Ikoroka kuo mũthĩ ũthiũrũre nĩ ũkuona. Na hata kanisa ya PCA ya Kabe, ona kanitha wa PCA wa Kabe, ulikwamia kwa sata. Ũkwamĩirio hau shata-inĩ. Hata hiyo imemea miti hapo juu. Na hau igũrũ naho hakamera mũtĩ. Hata utazame leo ukiteremuka. Igũikoroka ũguo ũtathiũrũre ũmũthĩ. Kuna watu ambao walikuwa wameanza zile nyumba. Nĩ kũrĩ andũ mambĩrĩirie nyũmba icio. Na maono ya kumalizia. Na kĩoneki kĩarĩ gĩa kũrĩkia. Lakini walipoweka sata, no hĩndĩ ĩrĩa mekĩrire shata, roho ya kusema hawatamalizia ikajitokelezea. Roho wa kuuga matikorekio kiumĩra. Inavunja hata watu miguu. Unagaga andũ nginya magũrũ. Mtu anatereza anavunjika miguu. Mũndũ atenderũkaga akainĩka magũrũ. Unaishi kwa kutibiwa mguu ili usimalize nyumba. Ũgatũũra ũrigitagwo kũgũrũ kũu nĩgetha ndũgatũũre. Roho ya kutomalizia. Ndĩrakũũra roho ũcio wa kwaga kũrĩkia. Inasema utamalizia vyema. Ndĩrauga nĩ ũkũrĩkia wega. Receive anointing of finishing well. Amũkĩra
Yesu. Roho inatokea mahali popote. Roho umagera hadu hothe. Ambayo inasema hamutamalizia vyema. Roho leo amotikorekia wewe. Na inaanza kumkimbiza. Na roho sio kabia kumutengelia. Unapoanza mijengo, Hedere moberelia miako. unapoanza masomo, Hedere moberelia gudoma. unasikia kichwa inauma. Ukaigwa miako kiambia gogotura. Unasikia kichwa inauma. Kiagoge kabia gotura. Every time that you sit for an examination, Kila wakati unaketi kufanya mtihani. kuna vile unaumwa na kichwa. Ukaberelia goturwa ni Kuna mtwe. vile tumbo inaharibika. Ukaigwa ndani dhokire. Kuna vile unaanza kuhara. Ukaberelia ginya kuharu. Unaenda choo mara 10. Ugabia akahida maita There is ikosi. a spirit ambayo inasema hautamalizia vyema. Nekorero hora iga dokorekia wega. Inasema today Iga umovi. you are receiving a spirit of anointing of finishing in Jesus name. Unapokea upako wa kumaliza katika jina la Yesu. Inasema utamaliza vyema. Iga dokorekia wega. Kwa jina la Yesu. Sema wale kwa Yesu. Wakati ulijiandaa kujenga, Henderia weha niliye gwaka. that is when all the problems zilikuja. Hebio niguo thema wambiriria uko Na wageria. inaanza kuzitatua zinashindikana. Na wageria guthondeka mathina maya gukarema. Maono yako ilikuwa gani? Kioneki gĩaku kĩarĩ kĩrĩkũ? Hallelujah. Haleluya. Where you are, Pahali upo it was not your vision, haikuwa maono yako, but you are where you are. lakini uko pahali ulipo Kwa sababu kuroho ya kumalizia ama upako wa kumalizia nĩ tondũ ũhako wa kũrĩkia ulianza kupiganwa nayo, nĩwambĩrĩirie kũrũo naguo. inakurudishia upako wa kumalizia. Nĩndĩragũcokeria roho ũcio wako. Daudi akasema, Daudi akiuga ili niweze kumalizia vyema, nĩgetha hote gũrĩkia wega ninatazamaga juu, ndangiraga maitho makwa na igũrũ mahali msaada watoka. kũrĩa ũteithio umaga. Leo Ũmũthĩ tunakuitishia msaada, nĩtũragwĩtĩria ũteithio, msaada wa kumalizia. ũteithio wa kũrĩkia. Nasema utamalizia wewe kwa jina la Yesu. Nĩgetha nĩũkũrĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nasema utamalizia kwa jina la Yesu. Nĩũkũrĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa nini mkaanza kujenga, Nĩkĩ ũngĩambĩrĩria gwaka lakini mlipoanza kujenga choo, no rĩrĩa mwambĩrĩirie gwaka kĩoro, choo imekosa tu mlango, kĩoro kĩagirio mũrango, imewekwa gunia ĩkĩrĩtwo ngũnia ama matawi ya mti kana masoya, kana macoya praise the Lord, mwathani ogocwo, na imekaa hapo miaka 3. na ngũnia kana mathaci kuomo matũrĩte hau mĩaka 3. Magachi kwa macote matũrĩte hau miaka 3. Iyo magekio Gĩkũyũ. Hallelujah. Gĩtũmaga nyũmba ĩno wagayanirie. Wagayanirie na tũwekĩra mũrango. Ulifanya partition, uligawanyisha zile vyumba lakini hujaviweka milango. Hallelujah. Hallelujah. Kuna roho ya kutomalizia. Nĩ kũrĩ roho wa kwaga kũrĩkia. Kwa nini huu mlango haujawekwa wa kuingia ndani? Nĩ kĩĩ gĩtũmĩte mũrango ũyũ wa gũtonyana thĩinĩ ndwĩkĩrĩtwo? Miaka imepita miaka 5. Na miaka nĩkĩrĩte 5. Tangia ulipomaliza habari umemaliza. Kuma rĩrĩa warĩkirie hĩndĩ ĩrĩa warĩkirie. Sasa utamalizia kwa jina la Yesu. Hĩndĩ ĩrĩa nĩũkũrĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Receive anointing. In the name of Jesus. That is called finishing anointing. Ipokee upako unaitwa kumalizia vyema. Kwa jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Enda umalizie. Nĩũrĩkie. Enda na umalizie. Nĩũrĩkie. Enda na umalizie. Amen. Enda na umalizie. Amen. Hiyo nyumba ambayo imewekwa karatasi pande moja. Amen. Hey. Kuna nyumba ambazo zimemaliziwa na makaratasi kule juu. Nĩ kũrĩ nyũmba irekĩrĩirio na maratathi kũrĩ igũrũ. Ilibakisha mabati ikawekwa karatasi. Yaani mabati mathirire igĩkĩrwo karatathi. Na hiyo sasa ni miaka 6. Na rĩu ũyũ nĩ mwaka wa 6. Ninasema makaratasi inatolewa. Ndaiga maratathi nĩ marehera. Mabati itawekwa. Na mabati nĩ megwĩkĩrwo. Because you are receiving a spirit of anointing, finishing anointing. Nĩ tondũ nĩ ũramũkĩra maguta ma kũrĩkĩrĩria. In the name of Jesus. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Utamalizia. Nĩũkũrĩkĩrĩria. Vita zimekuja Mbara nĩciũkĩte ili zikuzuie kumalizia. nĩgetha ikũgirie kũrĩkia. What was your vision? Kĩoneki gĩaku kĩarĩ kĩrĩkũ? And that is why you are passing through all those battles. Na ndio maana unapita katika vita vyote Ili usiweze kumalizia. nĩgetha ndũkahote kũrĩkia. Your vision was today
maono yako ilikuwa leo uwe na shamba lako, ukorwo na mugunda wako, uwe na biashara yako, ukorwo na biashara yako, uwe na kazi ambayo unafanya, ukorwo wina wira uraruta, uwe na nyumba ambayo umemaliza, ukorwo wina nyumba urikiti, lakini saa hii no leu you are still mark timing, bado umekwama pale, you are still mark timing, bado umekwama pahali you are still pamoja, mark timing. umekwama pahali pamoja. Ninatangaza saa hii, Niraiga leo after this service, baada ya hii ibada utaweza kuendelea mbele nikwenda kuthina mbele na utaweza kumalizia. na nikurekereria. Kama ningekuwa wewe ningesema yes. Agikorwo niyo ingiuga yes. Haleluya. Haleluya. Nitamana yeye kwa barabara. Tugathi nake barabara-ini. Na yeye, praise the Lord. Mwathani agocwo. Huyo ndiye amepita mtihani. Ucio niwe ũhĩtũkĩte kĩgeranio. Jeni na yeye hivi. Ũkai nakĩo. Basi sisi wote tunamfuata. Na ithuĩ tũkamuma thutha. Tukishangilia. Tukigagĩrĩria. 2023. Mwaka wa 2023. Watu wa 2019. Andũ a 2019. Ndio wanafanya mtihani. Nĩo mareka kĩgeranio gĩa form 4. Unakoja yule kijana alikuwa ameinuliwa. Tugacaria kĩmwana kĩrĩa kĩambararĩtio. Unashindwa kwani walienda wapi? Ũkarigwo kaĩ athire kũ. Sasa unakuta kwa social media. Ũgainuliwa 20. Haleluya. Haleluya. Kuna roho ambayo ilimuingia. Kwĩ maũndũ mamũingĩrire. Alipoenda form 1. Hĩndĩ ĩrĩa athire form 1. Roho ya kutomalizia vyema ikaanza kumfuata. Roho wa kwaga kũrĩkia wega ũkĩambia kũmuma thutha. Ikaanza kusema hapa hatumalizii vile unafikiria. Akũkĩambia kuga atĩ ũkũrĩkia ũrĩa weciragia. Inaanza kukufuata. Ũkambĩrĩria kuma thutha. Ujinga unakuingia. Ũrimũ ũgagũingĩra. Mahesabu ikifunzwa. Mathabu makĩrutanwo. Unaona tu tu star. Wewe ũrona njata. Unaona tu sata. Wewe ũrona njata.